Je, kwa sababu watu wengi hawajaweza kuona 2023. Na kuna wawili wamekanyagwa hapa tu saa hii. Yeah, kama masaa machache aliyopita. Kuna wanawake wawili walikuwa wanataka kuvuka barabara wamekanyagwa na gari na wamekufa hapa tu. Walikuwa wametoka kununua mkate Christmas. Saa hii tu. Saa hizi tu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa uhai, si ndio? Kabisa. Yeah. Kwa hali juu mimi naitwa Masi Artist. Ama Masi Artiello. Tulia. Tulia bwana. And I'm the sole proprietor of Motherland. Yeye ndio Motherland mwenyewe. Ama kwenye watu wengi wanapenda kuniita mimi ndio Motherland mwenyewe. Kabisa. Nataka kusema 2022 was a very difficult year. For me personally, as a businesswoman, and for many people. Mimi nilikuwa na Citizen TV. Tumekuwa na challenges mingi sana 2022. Ambapo some of my customers wamesema they are shocked sijakufa nikazikwa. Man, God is good. Kama wewe una biashara ambaye anataka kufanya biashara. Kanairo. Kanairo. Ni Nairobi. Ama kile. Unaweza kujua anasema nini? Yeah, you go. Tumekuwa na challenges mingi sana. Haswa a lot of business rivalry. Yeah. Nakusumbuliwa na polisi. Yaani. Hello? Happy New Year. Baba na yeye kaya. Watu wenye wamenipatia nguvu ni nyinyi customers wangu. You have given me strength to move on. Lakini haijakuwa rahisi. Imefika point mpaka mtu anaona tunachukua maisha yake. Hata kuinvest so much money in this business. And to see it dying like that and is the only source of income. Imekuwa ngumu sana. Tumepoteza pesa mamilioni lakini mimi naamini 2023 is a new year na mimi naamini Mungu ako na sisi kabisa. Amen. Amen. I want to encourage you if 2022 has been hard on you. Come on, it's been the world who don't give up in life. Don't lose hope. Amen. Don't give up in life. Amen. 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 Masomo, biashara, kila kitu yafunguka katika jina la Yesu. Amen. Hey. May God bless you. Sawa. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akupatie afya njema. Amen. Ulinde familia yako. Amen. Ulinde watoto wako. Ulinde wazazi wako. Amen. Nataka kukuambia kwamba hauna kitu ya kuogopa. Hakuna. Do not be afraid. Usiogope. Usiogope tafadhali ndugu yangu na dada yangu. Hata kama unakunywa pombe. Ah bwana. Yeah. Mungu anakupenda. Anakupenda bila uko. Hakuna mtu mwenye ako perfect. All has sinned before God. Everybody has fallen short of the glory of God. But because of God's grace. Amen. Kwa neema ya Mungu ndiye ametujalia tukaona kwa kitu. Ndio. Kwa neema ya Mungu. Amen. Hakuna kitu enye ni ngumu sana. Enye Mungu hawezi fanya. Ni ukweli. Lakini ni difficult. Haimaanishi kama uko kanisa ndio unaamini Mungu. Ni ukweli. Sisi wote tunaamini Mungu. Ni ukweli. For the last encouragement, kwenye nataka mkumbuke leo. Usiogope ukiingia 2023. Because your God is with you. He will see you through. You will have breakthroughs. Utaona miujiza inaendelea kwa maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu awajalie. Happy New Year. Happy New Year. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you.